ni mwanafunzi ambaye ametoka familia kitajiri sana. Wazazi wake ni watu ambao wanafahamika kinoma Nigeria. Baba yake ni meneja wa benki kubwa ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa Nigeria, lakini pia mama yake ni mwanasheria ambaye anafahamika nchi nzima. Hawa wazee wanampenda kinoma mtoto wao. Sasa mtu ambaye huwa anampeleka shuleni ni Margaret. Huyu ni ndugu yake kabisa, lakini hampendi kishenzi. Unaambiwa kuna vitu anamfanyia, lakini wazee wake akiwaambia hawajali kabisa. Anatamani wamfukuze kazi, lakini wazee hawaelewi. Wanachojua Margaret anamfundisha adabu mtoto wao na nini, na hakuna mtu anayemsikiliza. Kwa nini Vanessa hampendi Margaret? Ni kwa sababu huyu bibie anaonyesha chuki ya wazi kabisa kwa Vanessa. Sasa leo Margaret akamrekodi audio Vanessa, akahoji kwa nini anamrekodi kipofu na kumcheka wakati kiuhalisia sio kweli. Akampokonya na simu yake aisee. Margaret ana roho mbaya kishenzi unaambiwa. Sasa Vanessa akauliza, kwa nini unafanya hivi? Unahisi utanifukuzisha kazi eh? Nimekwambia hawakupendi, hawawezi hata kukuamini. Kwani nimekufanyia nini? Unataka kujua ulichokifanya, si ndio? Baba yangu alikuwa anakufa, tukamwomba msaada ya pesa baba yako, lakini hakujali kabisa. Akanifanya mimi nimwendeshe panya wake kwenda shule ambayo mimi sikusoma. Wewe una maisha ya kwangu yakachukuliwa. Hilo sio kosa langu. Kwa nini kosa langu wazazi wako kuwa matajiri kuliko wangu? Kwa nini mimi ndo nilipia hili? Nilikuwa na ndoto kama zako Vanessa, wazazi wako wakaziharibu. Margaret hakutaka kumpa simu yake hadi pale ambapo atataka yeye aisee. Noma sana hii. Sasa darasani kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Mara akaingia Vanessa na gengi yake, si wakawakuta watu wamekaa kwenye siti zao. Basi fujo kwenda mbele unaambiwa. Vanessa naye akamkuta mtu kakaa kwenye siti yake, akamtupia begi lake kule. Kamsi akamwosha kofi. Mara mwalimu David akaingia, kila mtu akatafuta sehemu ya kukaa ise. Vanessa wala haogopi kabisa, anaitaka nafasi yake tu ya kukaa. Akamtoa pale pale kwa nguvu. Mwalimu akamtaka Lara, Kamsi na Vanessa wasimame. Mwalimu aliwafokea kishenzi kwa tabia zao za ovyo hapa. Madogo wala hata wajali kabisa. Kisha akasema watabaki darasani wakati ambao wenzao watakuwa wametawanyika. Mwalimu David ni miongoni mwa walimu bora sana hapa shuleni. Kila mwanafunzi anampenda kishenzi yani, na anapenda anavyofundisha tu, lakini Vanessa yeye anampenda kimapenzi. Kweli bana, baada ya masomo Lara, Kamsi na Vanessa wakabaki, lakini kila mmoja alikuwa anamsema Vanessa tu, maana ndo kasababisha haya matatizo. Mwisho Kamsi na Lara wakawa wamesepa, wakamwachia Msala peke yake. Vanessa alikaa muda mrefu sana hapa darasani. Mwisho mwalimu David akawa amefika eneo la tukio. Sasa David akauliza, wengine wako wapi? Wameshindwa kubaki. Una maana gani? Hii ni lazima, sio ombi. Wana mambo yao ya kufanya tu. Hata hivyo wameingia kwenye matatizo kwa sababu yangu. Sasa David akamwambia kama akijibu maswali yake vizuri hata waita wazazi wake kuja shuleni. Unataka shingapi? Sina simu tu sasa hivi, lakini nitakutumia baadaye. Sihitaji pesa yako Vanessa, nataka ujibu maswali yangu tu basi. Vanessa akawa amekubali aisee. Sasa David akauliza, nani alianzisha ugomvi asubuhi? Akasema Kamsi. Kila anayekaa kwenye siti zetu tunamtoa kwa nguvu. Ni sawa kumfanyia hivyo mtu ambaye alikuwa rafiki yako? Hapana, Lara na Kamsi ni marafiki zangu, nisipofanya hivyo nitawakosea. Sasa David akamtaka achukue kalamu na karatasi kisha andike esa ambayo inaelezea kwa nini shule siwachukulia hatua wanafunzi wakorofi. Vanessa kuelewa kinachoendelea. Mwalimu akasema anaujua uwezo wa Vanessa vizuri sana, akimaliza kufanya hilo zoezi basi anaweza kuondoka hapa. Vanessa aliandika sana mazee chini ya usimamizi wa Sir David tena. Mwisho akawa amemaliza, akawa amesepa hapa. Vanessa akiwa kwenye gari muda wote alikuwa anasoma tu. Mwisho Margaret akaamua kumpatia tu simu yake. Sir David aliposahihisha mitihani ya Vanessa alishangaa kishenzi. Yeye na mchumba wake wakahisi pengine ni AI, lakini bibi alikuwa anaona sio AI, maana mwandiko ni ubinadamu kabisa huu. Sir David akasema Vanessa alikuwa mwanafunzi mwenye akili sana zamani, lakini alipogombana na rafiki yake tu miaka miwili iliyopita kiwango chake cha ufaulu kikashuka kabisa. Labda ananyanyasika? Hapana, anawanyanyasa wenzake darasani. Hadi aliyekuwa rafiki yake nilipompa andika hii ese ameandika ya maana mno. Nahisi kuna kitu hakipo sawa mahali. Upo sahihi, inawezekana nyumbani. Nahisi hivyo pia. Hata Vanessa kuamini kabisa matokeo aliyoyapata. Sir David ikibidi aulize, kwa nini unafanya vibaya darasani? Vanessa akili yake haipo kabisa huko. Akataka kusepa, mwana akamzuia. Nadhani unapaswa kuongea na wazazi wako kuhusu kinachoendelea. Hakuna kinachoendelea, hawajali kuhusu mimi. Usisema hivyo tena, na kujali sana. Kweli? Ndiyo, Vanessa akasema, naahidi nitafanya vizuri zaidi. Vanessa alipotoka tu, madam akasema, kuwa makini, inawezekana anakupenda huyu, lakini mchizi wala hata ajali kabisa. Sasa ile ese akawa anaitazama kwa tabasamu kubwa mno. Margaret si akaiomba. Alipotazama akakuta Vanessa amefaulu. Alimaindi kishenzi yani. Sasa Margaret alishamwambia Vanessa ajifelishe kwenye masomo yake yote, lengo afanane naye kimaisha. Sasa leo kafaulu, ilikuwa kasheshe hapa mtu wangu. Vanessa akasema atafuata kila kitu ambacho anakitaka na hatarudia tena kufaulu. Margaret akataka hii karatasi asiwaonyeshe wazazi wake, la sivyo atamchoma ise. Sasa Kamsi na Vanessa walipata 5 ya 10 kwenye mitihani yao. Madamu akawa anawafokea kishenzi yani. Wanaweza vipi kuwanyanyasa wengine na wamefeli? Mnamnyanyasa Helen kisa amefaulu. Watu wako bize kuangalia kucha tu. Naongea na nyie mko bize na makucha, si ndio? Pigeni magoti hapo. Watu wakaenda chini. Sir David akawakuta wamekula goti chini. Madamu akasema mitihani ya mwaka imekaribia. Uko bize kusumbua watu shule nzima. Madamu akasema wazazi wako wana akili sana. Babako ni meneja wa benki ambayo inafanya vizuri sana nchini. Na mama yako ni wakili mkubwa tu hapa Nigeria. Lakini wewe, mimi
mimi sio wazazi wangu. Umesemaje? Jali mambo yako madam. Madam akaishiwa pawa kabisa, ikabidi awafukuze tu ofisini. Noma sana hii. Kutokana na kila ambacho kinaendelea shuleni, Sir David akaja kuongea na wazazi wake Vanessa. David akauliza, umeiona essay aliyoandika mwanao? Hapana. Kwa nini nijisumbue kuangalia wakati najua ni F tu? David akasema, Vanessa ni mwanafunzi mwenye akili sana. Kila kitu kilibadilika miaka miwili iliyopita. Kwa sasa hakuna mwalimu anayemtaka tena darasani. Nenda kwenye pointi. Unasema tujamfundisha vizuri au? Sisemi hivyo. Nachomaanisha ni kuwa Vanessa wa sasa ni bora apewe adhabu na marafiki zake kuliko kusoma peke yake. Hata hivyo nilimpa kazi ya kuandika essay. Akapata A+. Mzee akuamini kabisa, akacheka kishenzi unaambiwa. Vanessa apata A+ kwenye essay? Samahani, ashawahi kulalamika kuhusu chochote? Una maana gani? Kwamba tunakera au? Sio hivyo. Unajua mimi sio mwalimu wa Kiingereza tu. Mimi ni mshauri pia. Ikitokea kuna mwanafunzi alikuwa bora halafu akawa mnyanyasaji, inamaanisha kuna kitu hakipo sawa kwake. Vijana huwa hapo hivyo kwenye umri wao. Kitu ambacho anakilalamikia kila siku ni sisi kuajiri dereva mpya tu au aende shuleni na basi. Kwa nini hujafanya hivyo? Anayemwendesha sio dereva tu, ni binamu yangu kabisa. Margaret anampenda sana mtoto wetu, lakini Vanessa ampendi kwa sababu anambana sana. Kuna kitu huwa anawaambia wazazi kila siku, wanapaswa kuamini watoto wao kuliko yoyote yule. Hata kama unajua wanadanganya, hata kama anadanganya, we muamini tu, halafu fanye uchunguzi wako taratibu. Una mtoto Mr. Okoro? Hapana mama, lakini inatosha. Mama akamfukuza asirudi tena hapa nyumbani. Mchizi akawa amesepa ise. Mzee alipoipata essay ya Vanessa alishangaa kinoma yani. Binti yake ndo kafaulu hivi kweli? Mama akauliza, umeandika wewe? Vanessa akakubali. Umetumia simu au? Hapana, Margaret alinipa simu wakati narudi nyumbani, sikwenda nayo shuleni. Mzee akashangaa. Mama ikabidi amuite Margaret. Margaret akawa amefika hapa. Mzee akauliza, Vanessa amesema umemkataza kwenda na simu shuleni kwa sababu ya vitu vyake anavyofanya na simu. Juzi alikuwa anamrekodi na kumcheka ombaomba kipofu. Vanessa akasema sio kweli, hakufanya hivyo, ni uongo. Margaret akasema aliifuta ile video kisha akasikilizisha audio ambayo alirekodi yeye anamfokea Vanessa. Si mnaikumbuka eh? Mzee akauliza, ilikuwaje ukarekodi? Nilijua lazima akatae, huu ni uongo wake mpya na sitaki mnihisi mimi nadanganya. Wazee wakaungana na Margaret aise. Mama akamfukuza sebleni mtoto wake. Mzee akawa anakumbuka maneno ya Sir David kuwa anapaswa kumwamini mwanae kuliko mtu yoyote yule. Mzee akamuita Margaret, akasema anataka aende akafanye kazi benki. Margaret akasema anapapenda sana hapa, kwa hiyo anataka kuendelea kubaki aise. Mzee akasema ukimwambia mtu unafanya kazi benki ina maana kubwa kuliko ukimwambia kuwa we ni dereva wa kawaida tu. Hata kama ukifanya kazi kama dereva wa meneja wa benki ni bora kuliko kuwa dereva wa mwanangu. Mwisho Margaret akawa amekubali aise. Alishukuru kishenzi unaambiwa. Hatua ya kwanza aliyokuwa anaitaka Vanessa mzee ameimaliza hapa. Vanessa kaja shuleni na furaha kishenzi, akamkumbatia mwalimu wake. Kisha akasema mzee wake amemfukuza kazi dereva. Noma sana hii. David akamkataza simkumbatie mbele za watu. Akamtaka afanye vizuri tu darasani, lakini Vanessa hakukoma hapa. Akampiga kumbato jingine. Basi marafiki zake walifurahi kishenzi yani. Hawaamini kama Vanessa akamkumbatia David hapa. Vanessa anaamini kabisa David anampenda pia. Kwa hiyo lazima afanye kila jambo ili kumtega mwana. Kwa namna ambavyo Vanessa anampenda David, ameweka hadi picha zake kwenye kabati la nguo. Sasa Vanessa leo ameandaa zawadi kwa ajili ya Sir David. Lengo amtege kimapenzi tu. Sasa Vanessa akiwa darasani anaenjoy kinoma kufundishwa na David. Hata akiulizwa swali analijibu bila tatizo kabisa. Mchizi aliporudi ofisini akakuta mfuko wa zawadi kwenye meza yake. Ikabidi aulize kama kuna mtu amemwona mtu ameleta hii zawadi hapa. Madamu akasema ameikuta kwenye meza yake baada ya kutoka darasani. David, inawezekana ni mmoja wa wanafunzi wako wanaokupenda au labda kutoka kwa mfanyakazi mwenzako. Unajua upo single kwa muda sasa. Mchizi akasema hawezi kuzipokea na ana mchumba wake tayari. Lazima amtafute mtu aliyezileta hizi zawadi hapa amrudishie aise. Vanessa akiwa hapa akapita Sir David. Vanessa akajitokeza bana kisha akauliza, umeipenda? Nimeipenda nini? Zawadi niliyoweka kwenye meza yako. David ndo akajua kumbe hizi zawadi amezileta Vanessa aise. Akamwambia unafanya makosa sana. Wewe ni mwanafunzi na mimi ni mwalimu. Siwezi kupokea hizi zawadi kutoka kwako. Hauwezi kunipa hizi zawadi, hasa hizi za gharama hivi. Wewe ni mwalimu wangu, kwa nini nisikupe zawadi? Kwa sababu ni makosa na sipendi. Mchizi akamrudishia zawadi zake pale na nini kisha akawa amesepa. Siku nyingine tena Vanessa akamletea zawadi ya pesa David, akaificha kwenye kompyuta yake pale na nini, vitu kama hizo mtu wangu. Mchizi akamrudishia zawadi zake kama zilivyo. Hataki kabisa kupokea zawadi aisee. Hivi ni makosa kwani kwa mwalimu kupokea zawadi za mwanafunzi? Hebu tuambizane hapo. Vanessa akauliza, unanipenda? Vanessa, nakupenda kama unavyopenda wanafunzi wangu wengine tu. Nataka ufanikiwe. Hiyo ndo kazi yangu mimi. Mchizi akamtaka aende darasani aisee. Vanessa aliporudi nyumbani alilalamika kishenzi unaambiwa. Kwa nini David hampendi? Ikabidi waweke mipango mezani sasa. Kamsi akamwambia amtumie message za kimahaba na wachati usiku mzima. Wazo likawa limepita hapa. Message ikaanza kuandikwa hapa na nini. Kila mmoja akiandika inaonekana sio nzuri. Ikaandikwa message moja nzito sana ya kimahaba. Mchizi alipoiona akashtuka. Ikabidi ampe mpenzi wake aisome. Imeandikwa hivi: Hi Mr. David, ni mimi Vanessa, nakupenda sana, na kimoji juu. David akasema amekuwa akinipa zawadi nyingi sana ikiwemo pesa, lakini nilizikataa zote. Nadhani unajua huyo binti anakupenda ni hatari sana. Bibi akamshauri kuwa kama anataka kuwa naye karibu na
na anataka kumsaidia, basi amshirikishe mwalimu wa hakika ise. David akasema ataongea naye tu na atakuwa sawa, wala atasijali. Vanessa alituma meseji nyingi sana kwa Mr. David, lakini hakuna hata moja iliyojibiwa ise. Hata usingizi kwa Vanessa uko umekata kabisa. Mapenzi bana, noma sana ise. David ikabidi amuite Vanessa ofisini kwake, akamwambia kuwa yeye ni mwalimu wake, hawezi kuwa kwenye mahusiano. Kunitumia emoji za mahaba ni utoto huo, usirudie tena sawa? Ulipaswa kuhangaika ufaulu mitihani yako. Hata hivyo uliipataje namba yangu wewe? Vanessa akaondoka kutoa jibu lolote lile. Mwalimu akiwa darasani anafundisha, kila akiuliza swali anawapa nafasi wanafunzi wengine tu, licha kwa Vanessa amenyoosha mkono aisee, lakini hapati nafasi. Bibi anaona aibu kishenzi unaambiwa. Hiki kitu kikawa kinampa mawazo mengi sana Vanessa. Hatafanya nini sasa? Leo darasani ilikuwa ni vibe kinoma, yani wanaimba na kupiga ngoma muda wote. Darasa la watu wahuni kishenzi hili. Pale pale akaingia mwalimu, lakini watu hata hawaogopi kabisa. Wana uwezo wa kumsema vibaya mwalimu na asiwafanye kitu chochote kile. Yani dharau zimewajaa kibaba. Hawamwogopi mtu yoyote yule. Helen wakataka wanyamaze, maana mitihani ipo karibu na nini na watu wanahitajika kusoma. Kamsi akauliza, umesemaje? Sema tena. Anaogopa. Kamsi ni mkorofi kishenzi unaambiwa. Watu wakaendelea kuserebuka hapa. Sasa mwalimu aligawa makundi ya watu 5 5, lakini Vanessa akaja kuwalipa 20,000 wale watu wawili ili wasepe. Lengo akija Sir David basi amkute yeye na marafiki zake tu na wafanye jambo lao. Kweli bana, Sir David akafika eneo la tukio, wakaanza kujiromantisha kwa mchizi, lakini mwana hataki mazoea kabisa. Akawaambia akirudia tena kufanya hiki kitu ataenda kuwashtaki, na kisha akawafukuza kabisa eneo la tukio. Vanessa alipofika nyumbani alilia kishenzi unaambiwa. Anachoshangaa ni kuwa wengine wanamuona ni mrembo sana. Kwa nini Sir David hauoni huo urembo wake? Vanessa akachana picha zote ambazo zilikuwa zimebandikwa kabatini. Alikuwa anaumia kishenzi unaambiwa. Mwisho akafikiri pengine hataki mtu yoyote ajue tu, na inawezekana David anampenda pia, lakini hataki watu wajue tu hilo. Kila akitaka kuonana na Mr. David lazima jipige lipsheni kidogo na nini, lengo amvutie tu mchizi, lakini mwana hana shobo naye kabisa, anapita kama hamuoni vile. Bibi anaumia kishenzi unaambiwa. Sasa leo Vanessa ikabidi amfuate nyumbani kwake Mr. David. Amejiremba na kuvaa kinguo kifupi na nini, akasema amekuja kumuona mchizi. Umepajuaje hapa? Pale pale akaja mchumba wake David. Hadi Vanessa aliumia kishenzi yani. Una mpenzi? Ndiyo, kuna shida. Bibi akashindwa kabisa kuvumilia ise, akawa amesepa. Hii ndo shida mapenzi sasa. Yani habagui sehemu ambapo yatakaa. Yanaweza kukupeleka kwa mke wa mtu au mume wa mtu. Noma sana ise. Kesho yake Vanessa hakuweza kwenda shuleni kwa sababu hakuwa anajisikia vizuri ise. Bibi mapenzi anampeleka kubayo naambiwa. Kila sehemu zimejaa picha za mwalimu wake tu. Si mnaona Vanessa alichokifanya akaipunguza sketi yake ya shule. Lengo lake iwe fupi zaidi, na anachowaza ni kuiteka akili ya Sir David tu. Huku shuleni David hakumuona Vanessa darasani leo. Ikabidi aulizie Vanessa yuko wapi. Akaambiwa leo hajafika shuleni aisee. Kwa sababu mitihani ya moko imekaribia na wamemaliza syllabus nzima, ikabidi mchizi aanze kurudia sehemu ambazo hawajaelewa wanafunzi wake. Leo Vanessa akaja shuleni na sketi yake fupi. Washikaji zake walifurahi kishenzi unaambiwa, lakini wakamshangaa kinoma na hiki kisketi chake. Kamsi akasema, na imani mpenzi wako atakipenda. Mpenzi wangu? Ndiyo, Mr. David amekumisi sana jana. Alipofika tu darasani akakuulizia. Alikuwa anakuulizia wewe tu. Basi Vanessa akisikia hivi moyo wako unafurahi kishenzi. Nilijua ananipenda ila anajifanya tu. Kamsi akakazia, anakupenda sana huyo. Amekataa kila kitu chako, lakini kwa sababu ni mwalimu wangu lazima ajifanye. Sasa leo Vanessa na wenzake wakapanga mpango. Wakati David anaongea na madam hapa, Kamsi akamfuata analia kishenzi kuhusu Vanessa. Mchizi akaja chap chap kumuona Vanessa ise. Kimetokea nini? Sijui, amedondoka tu. Alipomnyanyua tu, acha watu wacheke. David akashangaa kishenzi unaambiwa. Pale pale Vanessa akahisi mchizi anamjali sana. Mwana akafoka kishenzi unaambiwa. Kwa pembeni kuna mwanafunzi akaanza kurekodi kila kitu. Mwalimu akasema, badala ya kusoma mitihani imekaribia, upo bize kuvaa nguo fupi, kujipodoa na kutaka kunishawishi mimi. Vanessa yeye anachekacheka tu kila neno ambalo analitamka David, hata kama ni baya. Kwaka anaenjoy kinomu naambiwa. Na pambano ufaulu ende hatua inayofuata maisha yako. Vanessa yeye anataka kupigwa busu tu hapa. Ni busu na kuahidi nitafaulu mitihani yangu yote. Kamsi akamwona aliyekuwa na rekodi. Tatizo hili sasa, hii video itawaletea matatizo ise. Lakini Vanessa yeye hajali kabisa. Yani yuko vizuri kabisa. Hiki kitu kilimpa mawazo mengi sana David. Ataepuka vipi kwenye huu mtego? Kipengele kiko hapo sasa. Akawaza kesho aongee na mwalimu Juliana ili aongee na Vanessa. Sasa ile video ikatumwa kwenye grupu la darasa. Kila mwanafunzi aliona ile video ise. Ilikuwa noma sana mazee. Lakini hali ya Vanessa ni tofauti kabisa. Yeye anafikiri itampa urahisi zaidi na kila mtu atajua wanapendana. Kwa hiyo hakuna kujificha tena kwa sasa. Kutokana na ile video, Sir David akafikishwa mbele ya bodi. Tuambie uhusiano wako na Vanessa. Ni uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi tu.
tu. Uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi, Sir David akasema, ukweli ni kwamba amekuwa akinipenda, amekuwa akinipa zawadi kila mara, amefanya kila kitu ili nimpende mimi, lakini kila mara akifanya hivyo nilikuwa nakataa. Kwa hiyo unamaanisha mwanafunzi anakutaka wewe? Unasema ana hisia na wewe? Ndiyo, lakini kila mara nimekuwa nikimkatalia. Amekutongoza mara ngapi Mr. Okoro? Mara nyingi sana. Uliripoti kwa nani? Sikufikiria kama ni muhimu sana. Uliongea na wazazi wake? Hapana. Ulimwambia mwalimu hakika ongee naye? Nilikuwa nataka kufanya hivyo leo. Kwa hiyo ulijua umechukuliwa video, ndio maana ukataka kuziba, si ndio? Mr. Okoro, baada ya kupata hilo tatizo, badala ya kulileta kwenye bodi, wewe ukabaki nalo. Bodi ikamsimamisha Sir David ili kupisha uchunguzi. Noma sana hii. Helen akaleta taarifa kuwa Mr. David amesimamishwa kwa sababu ya Vanessa, maana alikuwa mwalimu bora sana wa Kiingereza shuleni. Pale pale Vanessa naye akafuatwa ise, alikuwa anahitajika kwenye bodi. Noma sana hii. Alipoulizwa akasema Mr. David ni mwalimu mzuri sana, kila mtu anamsifia na nini. Akaulizwa kuwa umeiona ile video? Ndiyo, nimeiona. Nayo una mahusiano gani na Mr. Okoro? Nampenda, ni mpenzi wangu mimi. Mtoto anaongea bila uoga kabisa. Washikaji zake wataka kujua imeendaje. Akasema hakuna shida, walitaka kujua tu mahusiano yetu. Ukasemaje? Ni mpenzi wangu? Kila mtu akashangaa, sio wapenzi hawa, imekuwaje aseme hivyo? Vanessa anasema kwa sasa kila mtu anajua, kwa hiyo lazima wawe kwenye mahusiano tu. Vanessa hajui kabisa kama anamsagia kunguni Mr. David. Akawataka hadi marafiki zake wakiitwa wakadanganya hivyo hivyo, waseme wao ni wapenzi. Mama alifoka kishenzi alipozipata hizi taarifa. Mzee akauliza, ni nani yako huyo mwalimu? Ni mpenzi wangu. Maneno yakawaisha kabisa. Si mnaona Wakabaki kuangaliana tu. Umemsikia? Ni mpenzi wake. Mpenzi, nitadili na huyo mwalimu, hajafanya kitu kibaya, na miaka 18 na ni mtu mzima. Mama akataka ampiga hapa na nini, kuna miaka 18, ana 35, umri ni namba tu mama. Mama akapandwa na wazimu. Si mnajua ni mwanasheria huyo na ni mwanasheria mkubwa sana Nigeria. Kwa hiyo akiamua kufanya lake lazima litatimia tu. Mlianza lini na huyo mwalimu? Kabla au baada ya kuja hapa nyumbani? Baada. Mama kapagawa kabisa mazee. Vanessa akasema anampenda sana na anataka kuolewa naye. Wazee watamfanya nini mtoto wao sasa? Vanessa anahisi alichokisema ni sawa, kwa sababu mwalimu akirudishwa tu shuleni basi wataendelea na mahusiano yao na nini. Yaani hawazi kabisa kama mwalimu anaweza kufukuzwa shule. Noma sana hii. Upelelezi ulipomalizika, Sir David akathibitika kuwa na hatia, kwa hiyo akafukuzwa kazi rasmi ya isee. Maana Vanessa na wenzake wote wamethibitisha kuwa David ana mahusiano na Vanessa. Noma sana hii. Sir David akamfuata Vanessa darasani kwa hasira ya kishenzi, unaambiwa, kwa hiyo lilikuwa lengo lako nifukuzwe kazi? Nijibu. Vanessa kashtuka. Nilikuwa nataka kuwa mwema kwako. Haya ndo malipo yake. Nilienda nyumbani kwenu kujaribu kukusaidia tu, nikifikiri upo kwenye matatizo, kumbe ni kosa langu mimi, kosa ambalo lilikufanya wewe na marafiki zako mkamwambia principal kuwa mimi ni mpenzi wako. Unaelewa uzito wa uongo uliousema? Hongereni wote watatu. Hiki ndo mlichokuwa mnakitaka, mimi nifukuzwe kazi. Chochote mlichokitaka mmekipata, asanteni sana. Mchizi aliongea kwa uchungu kishenzi, unaambiwa. Kila mtu akawa anashangaa kilichotokea. Watafanya nini sasa hapa? Maana wamesababisha majangu, unaambiwa. Vanessa akaja kuongea na wazee wake, akawaambia hakuwa mpenzi wake, bali ni mtu ambaye alikuwa anamjali tu. Lakini tulikuwa tunakujali pia. Ilikuwa kabla, hata wakati Margaret ananyanyasa hamkuniamini. Hakuna aliyekuwa naamini kama Margaret alifanya hivyo. Alikuwa na hasira kwa sababu aliomba msaada mkagoma kumsaidia. Aliacha shule, akaharibu maisha yake. Kwa hiyo kama usingefanya alichokuwa nakitaka, angekufanya nini? Alitaka niwe msichana mbaya, nifeli shule, hadi pale ambapo Sir David alipokuja kuwaona, ukamtafutia kazi nyingine ndo akaacha. Ndo ukampenda? Ndiyo, nilimpenda, kanikataa. Alikataa zawadi zangu zote. Kwa nini ulimwambia kila mtu kuwa ni mpenzi wako? Nilifikiri akirudishwa kazini atanipenda, kumbe ndo akazidi kunichukia zaidi. Sikutarajia kumfukuzisha kazi. Walimu wanapitia mambo magumu sana shuleni. Hebu fikiria Vanessa angekuwa mkimya, asingeweza kuongea hiki kitu, ingekuwaje? Basi bana Margaret akaja kuomba msamaha. Wakasema hawakuweza kuisaidia familia ya Margaret kwa sababu mzee alisimamishwa kazi na alikuwa kwenye uchunguzi, kwa hiyo hata pesa hakuwa nayo kwa kipindi hicho. Mzee akasema amemsamehe, hata kazi alionayo ataendelea kubaki nayo, kisha akamtaka asirudi tena hapa nyumbani, achukue kila kilichochaka aondoke. Kutokana na upelelezi na maelezo ya pili ya Vanessa, mkuu wa shule akamrudisha kazini David. Mchizi alifurahi kishenzi, unaambiwa. Kisha mkuu wa shule akampa suspension ya mwezi mzima Vanessa. Lara na mwenzake wakala suspension ya wiki 2 kila mmoja. Niwaambie tu kuwa walimu wanapitia mambo magumu sana huko shuleni. Kuna namna wanafanya vitu ili kuwasaidia wanafunzi, lakini wanajikuta matatizoni, na hakuna mtu ambaye anampa nafasi ya kujielezea mwalimu. Zaidi ya mwanafunzi kujielezea, mwalimu hapati hiyo nafasi. Kitu cha kujifunza
nilichojifunza ni kuwa mwalimu haupaswi kushiriki peke yako kutatua tatizo la mwanafunzi. Hakikisha unaushirikisha uongozi wa juu wa shule, na hata kama likitokea lolote lile wakae wanajua kabisa. Mwisho wa siku Vanessa akaja kumwomba msamaha Sir David kwa kila ambacho alikifanya juu yake. David hakuwa na makuu kabisa, akamsamehe mwanafunzi wake. David akasema anategemea A zote kwenye mitihani yake ijayo. Vanessa akaahidi ataileta hiyo A. Noma sana ise. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Risk Management. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.